Kwa jina ya chama na ngazi za chama, ninasema tena amujambo. Jambo sana. Ninarudilia nikisema mpole, mpole, mpole. Nishapoa. Nafurahi kuwaona, nafurahi kuwakuta ndani ya mji wa Shasha. Na mumetupokea vizuri, mumetufurahia, inaonesha kama mnatupenda kabisa. Yeah. Na mimi acha niwaambie ya kwamba chama chetu, jeshi letu linawapenda sana. Yeah. Na halitakubali na kuruhusu eti hii ambayo imefanyika ifanyike tena kwa hii eneo ambayo mupo. Yeah. Hizo kombora, silaha kubwa kubwa ambazo huyo Tshisekedi yuko natumia amenunua kwa kukuja kuwaua nyinyi raia yetu, sisi tunasema NON. Hatutakubali. Ndio sababu tumekuja kuwaona na chama kimetusukuma ili tuwapee hizi pole na kuwagarantire ya kwamba hatutawaacha hata kamwe. Hata sentimetre moja hatutakubali eti tena Tshisekedi huyo achukue kwetu.